Fanya mipango. Asa mimi nitafanya mipango gani jamani? Fanya mipango bwana, fanya mipango tule ile inatosha kubwa kabisa hiyo bwana. Sikia nikwambie. Wewe nenda huko na kwenda kazini kwako, mimi naenda kununua chips na kula. Fanya mipango tule bwana. Sijakosea kuoa mwanamke mzuri kama wewe. Nani mmoja wako vikarangiza leo? Ah, masia. Kwani tu. Songea tu leo. Ah, mna mita. Alio, sijakosea kuoa hapa. Nimefikiria nitafanya vipi na mimi nikaamua maarifa yangu nikakuwekea zile ili upate kula sawa. Sasa hivi ndio tutakula jioni yako. Sawa, shukrani.